أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، خيرنا أماني جوهات حسن سبير مزيم غير جايندي كما نكرتي وفو رينيكيز خير زهاه ريفوكيش نوامبا امتحاني نكودا نزيرو يهوندا نانيم كوموري كتشينام كوموري مونداني او مابونزي لذراو لبونيو وتسيهنرو لو كاكاتيتو نيها تنبقى لهو نوكو سيكيتي شاو غسينا ماهوزا مجيرو ndo wakati wasiuvaya livazi la nkodo la hatu kaya amani yambwa hazi hatu marazi nji yambwa ka inusa wana mjeishi sikari tukubali wiyo unujeishi baki kaya bandu ya hatu karatuyelewa he daraja hiyo ngari ifanyao ama ngari ikomeyao ngari babu wao lakini ekaleo ija wakati ridzubu harima zela kavuza hatu ritoa levazi la mkodo dawe ya ukaya abasa bahari ya juhamu walofu kuo doya ladhi murione mlozi wa sabuzi ni mlozi wa magani na ulaika yangu bahatisho ya tahiri ziki watukufu ni toifa ni wasu ni balabarem hemu ya zamba marehemu takia izi mgu ya mbehemu ya mlazeba hanu wa jema izi mgu ya msamii tarehi rendi hadu hakimu tainu kwa Allahi uwenyu wa ngwaju wao kaya panu ya ulelue na hii bala mjufumu unguju wa shakato hilo jizia yani yezi jiri ubo tiju kasina muda wawo kwa tujidaba kwa tiwa jinga kwa juwa onro izu wale lao sha ekwa tufanyazi la wafanyendazi wakonda hila aliswalihi lupundo nore turu kabati mreje lingoni nazimu aga waka zamba kasina mahasita ya ukahewe ngojo unguwa shaya ngojo unguwa mhono ngojo towa roho basi ya daraja za nukuta waswili kama sina mnaisu ndaini ya wasi zari kwa sahindi siwa kazi do ushemeza, do ubumbia do hamba wa shila hangu ya hunuka kakuna maisilamu ani do ushemeza do ubumbia ya ntio hani ya waswili karna hujarambeza hamba rejeze garjo zirenga abora zundia rika wawade yezitwa na mabuhuo na tabuzi nji rika uona rijonza rishemeze jabu kwa rika rishemeze kwa itandani rijonza rongowe jabu kwa karjadaza shabaha rihezo mbalafuzi badabaha zenrongozi rende hanamba mfuko muri mbabi rija rambe izora ona leo karna habe za juzi neza jana izora ona leo ndo ukaya baadi ya zinji zambwa baada ya zinji zirendeha baada ya ujewiri na mjikirio ya ukawa handanu ngabanu hata kora zabakindi zabakindi ujila numara ngani luru ya ni maruvu leizo mguanza o neizo mru ya tuhanza leizo mguanza o neizo mru ya tuhanza karja juhanza hata mpaka leo ribaki nrabandrewe ribaki watoshe ribaki watuotharaula rendwa serpieri rendwa payaso wanwalu bangula zenkabwa Komori katina hatamba mana. Katina hatamba faida. Mkomori doso hamba burutuwa na nisha ninyirwa jina. Rambasi wa bushi. Hausi mashinua. Hausi wa hindi. Ribaki wa komori heisimu. Hata wa komori ujorengwa. Sikuongwe ndao. Yuko komori hindi. Yuko kamila. Yuko kutuimu. Yuko merso. Yuko kutuimu. Karitina. Karitina mila. Hamna na mbie mba. Mba alama ya uthibitifu. Ya mila ashi komori. Ngionda. Ngionda. Da huu. Sandai. Do. Ya juu hansi yao. Abongeri baki ukomori. Hele zina. Hatari jodo parasa zina jindwaji. Shali nungalendo zalo. Ah no. Li nungalendo zalo. Masikini komori bahanu ya kaya. Watukufu. Yezinu. Ijalan 2016.
china hamba eniadi warinika. China hamba zendrongo za fanishiha ikayao kazi jaja hamiadi. China hamba ze khasara za parihaniha. China ushinda. Ranzide ze maiti, umrulohitwa, uatolwa mji, uadanganyiwa, uadhulumlwa mbaza hazi, uasiswa waheziwa. Zani, china urenga miadi ya tekeleziwa. Wanuta hana hunda tisawa, china uzamba. Sham jone saukaya. Ranzide tuyo, rituka juma ungaramia mali, nola hasara, notilo haruma balbala, na ushakamlwa, na utimbiziwa, na urendaje. Ebanu zingarenonda, ay, deze telefoni, ay. Ebanu zeje, depare, yabu basi. Yabu basi, endongo diyo. Sharija, omjua hezinu, warifanyi asizi, banu zinu ngarafikirie maudu ya nyumeni, kumori ya kweli, ritoweze tabu, kadha kadha, hewala. Referendumu, vanu sharia shinu, kabati tabu, dialogu, ganzo mwele wano ka monologu norahe, ewa. Rende hata, ze konferansi za Morisi, tijinda hubi za Paris, mali zende miliari malene na izopia. Batulwa voti za presidansieli, vanu katha katha, nga mungu emanta, babanu katha katha, yungula. Ijaleo, razila razinu, koroko fundu wale bala hemu. Ebanda zinu, wallahi, amron zinu, mrunambie, eze tuabia za heza voti zinu. Harumae mahajana, de mahajana, de mahajana miso inu. Imparo zionanda, ani mrunambie, hamyezi mbuna mtume, ze manga mwalenga, ezi omazisoma, ze hadisi mazishia, bata ze hadisi za mtume. Mrunambie, eze voti zari la komori unumaha, ezi la mparo ziona harumo wilaya, wa mawia, na... Ha? Efirauna na Hamana na wawazibita Esedi Muhammadi na Esedi Ibrahima wazibita Emma Dabdala na Juhari Yani mbratu nambia Emzibi shia zibiri hamala zila Libi Ebabiri hamala zila Japon Ebabiri hamala zila Marekani Mbratu nambia Rekata rehi ya Kisilamu Rekata rehi ya Kistarabu Rekane zeda ulazahe ule mengu Mbratu nambia yonzinyo Evo ti hamala zila zibiri nda huu Bas Mbratu nambia Ndugu yinyangu. Esa hiyo, hakane mga mjopoleza mbabi. Kahaiba, nizinzo ukiri. Mungu ye, zefoti zibiri. Mungu za leo. Rijari ono ye, umjimliso wa emisyon d'observation. Yani wala wajeni, wahaja, watunde, wangalie. Wano, izo formalite. Wawo kwa lomba katha. Wana hata, mbado subuti ambi ukana ye kontra, ye indini hawa raporo. Ila wana dijera nzida muhao. Ila, heraporo ila, ila yoto kandeheli ila. Mbabiranshi, yoto kandeheli ila ranzile maha. Yoto onesa ila, indini, non pantache le scrutin, des irregularités ti jihindini, la mission conformement ti jihindini. Ani, lizo wizo. Abongwen rongombili, zini ngajabisa tili yamu. Harie kampani, yendelea, conformement à la loi tout ma mungu dabala fardini do foma hahe badini do foma hahe hariye campagne endelea conformement à la loi enu loi ndai de loi électorale de kodi ewe ewe e kodi amba kana magara sirikali ha neleje ishi waongoje shangiria kandida mzima halafu wasaya mtume na balafari dofoma hae ha no unura tuvi na balafari zatu abongwe ye mission wafanyo za hao ndini abongwe abole heli d'accord ala fe mission wa sulinye ukana aucun incident majeur n'a été constaté kwa jaona hata nrongoza umenya yeze voti zendongozi dungu heka mwangida ya hazo tumwa mungu badi perdio mza tsoparwa ani wakahuja zila formalite sha upande wa hazi la abongwe rijabanu ijeri wane sevka iwa ngayibu nziru Nruhamanda wala, abonge bati jambu hunu bari bali yi, nklinga sina ni, nda sekurize zevoti za hatu. Da huu. Aboro nwe si jeishi,
Rada mushe magarini wala waswani mbaku mahanda hanziani wamenyeze nguo wala warohenda hundure mwanange mwade neka chaka kulwa dalao azikuzili zunga zitosho dalao zitoshe zitoshe rasi wa siku albo rimsani hini baka msuvenza abu ngo ye zevoti ziviri izori yone sandu ukaya nyiwa rwa siasa Mwenyezi Mungu lejo mhukumuni Mwenyezi Mungu lejo juwa eheri hawa ishari mashibalia nensinu. Tizamba ndodo wanruwa siyasa. Wanruwa siyasa. Siwa henjume. Ranzi nensiku waswili leo. Karijaparo himabanu. Riwa vumbu wendo. Riwa tempumu. Riwa teshiuno. Haukanga riwa juwao. Hena mna hao. Riwa juwa hena mna hao. Lelagwa hazamba. Wanruha mama vura bange. Lotoka urenge urenge mna mchindo unkeola kadha kadha mtsozi misera nyarege hata mumtibizi wandu wa siasa mrendo atihiru mdharaula mwabanyi ujua wandu mwabanyi ujua ndo kamna ukiri hei nasiku hazi ndiyo karina ukiri karina ukiri ito ankero tu karina ukiri kene kiro jimwa banu dabala tosha karu hangu wa tijihirini tuwa randevu hata Rendez-vous à 2018, rendez-vous à 2021, rendez-vous à 2024. À la foule, vous savez, j'ai rien qu'un rendez-vous. Boburuha, trawa. Boburuha, ou vous moulandro, ou m'lou à hantir à la manjema, et zé mazahahon à zihombe noua, ou m'lou kayo bar à l'yahatu, rita haïfeli, rita haïfumbo, rita hatakardia parisa, ou tikiri leo, ou jahutilo harima, ou m'lele jambe. Je la tizi waïla, namna ki haur kokujua. Wanruwa siyasa randele tula jehonde leo. Omweno na ula uo. Mjabo nti juvano. Baadi ya mohoro siwa. Baadi ya biro za rimu ankondo. Mjabuka nti. Harimu mama jindini hamande ya. Leze kanape. Mjabuka haka kanape mkanti basi. Na makoti manene manene ya badela angulini. Basi. Mkanti. Zembanazi wanruwa nti juvano. Ranzi marsu 2019 hata leo. Mars 2024 mungu joti mizima hati kimi ngabi wani sile mwaza izozo wana ni ma resista sile resistansi hee nuza tu ha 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 sinda hee no no sile resistansi ya ya ui wa hema liberatoe no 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 ama hazi hai ha resiste na hindi kwa hende haba ki Grenoble bose ha resiste honda ni haba ya kanga mazini Sha wananya woka bonze waremani baridi waremani joto waremani mvu waremani upepo wena mabunjilioni ze Genève ze tjinda hubi ze parlement européen ze parlement français obehaze obedepose barua wananya wore mangoma watsanga abonge mapesa katu ha sha osimbura yiti nokina shaja leo hambaye resistance resistance nei Abonge tinda wao, ema resistani wafumbu wao, ya ukae safari ya leo, baadi ya warumishiha, leze kolektifu. Leze kolektifu. Ranze kolektifu ya pari, ya tendewa ni mzeo hatu, Dr. Hadidi. Uja kolektifu ya Marseille, ya tendewa ni Muhammad Saidi. Uja kolektifu ya Lyon, ya tendewa ni Muhammad Ali Playboy. Amchunga bazenda ruizo. Amtunga bazenda ruizo. Ngabo ya nisi, wanruwa trezi, na asana medi nguwa yabo, masha wahu, ngofanya uhazi. Abo nge marengwe mane, huenda ya larinyo na maore na izopia. Wanruwa wasimbuha, warumishiha, waone sahamu, waone sajitiha lina juhudi, mali zende ilimu, waifani, haina wakati. Ija hata le suala limu, habo ya kawalitabu hithi.
waliyedewa walibiriliya mpande nambade kwajitamka ngwajitamka wana hindi ngwajitamka wana hindi haumrambiye declaration ya faniwa ne intercollectifu ya onesaukana garse ndi avzevoti gas kinyume ne zevoti kabati kabati Yeah. Mais ça, il m'a juste pas nuit. Il m'a dit, il m'a dit, Décembre 2022, comme j'ai dit mon troi Paris, il y a intercollectif, il y a docteur Halidi, ou à parapersonnalité, Zissi Mouzawango, ou à Kakiasi, ou à la dame Mengo Mirandaro, ou à il y a Fikiri aussi Kounou, il y a d'abord Isabao, il y a des Wakenti, ou à Niese, Haïna Mratoué Turufu, ou à Fikiri aussi Kounou. Mkonti wora isiwa Dr. Halidi wa Enter Muhammad Saidi wa Marseille na Saidi Yassine wa Lyon wa Kayabo pia yenjema njema o wa Kwembe wa shahidi ulobenufu basi ya proje wa muzatwa Enter kwa jawahi wa yeleha na yankuliwa Ze Hassan Hamadi, ze Wadaani, ze Fulani, wabeze haraka, ze Nrongolazimu. Yuwondo usiku, watukufu. Humada liswari hima madhu ya kawoneha. Bada hajabani Oktobro, basi Desambro, yuwondo usiku ya kawoneha. Walangu wa jula basi wa karibu nae si katha, yuwondo usiku ya kawoneha. Eza jirabu hindi. Omkonti utowa nukutwa nzima. Wanwararuanu hahara kono onane iliwa ni kefwaliki obahandaboso. Mzima nge komori, wasawa he enteri, wasawa he mapolitiki. Wanwararuawo. Umwananu okojabi la harumazerezo, haukawu umwananu wa siri, wakahuzimu, ze telefoni pia, zi unjuliwa, zi tuwa kangani, zi hanswa la tabujuu. Hau kenga kazi jamjuliwa. Zila zabira almaze biro de voti. Zito jone siyo pia. Sifa hata foto. Kali jafanyimo. Foto. Eza jiri. Lukaya eza parihani hayabo. Zija zitwa mtsanga. Homtungishiho. Homhonsiwa. Wamawe daliswa ni hima maduwa nwaru hayabo. Aizo wanruwa hamba. Niza fanyishi handazi. Aizo mananya hindi. Amto jore ngai masu ala kautoli ilwa. Mwihare upande. Mje mumbe nrongo hata mtona proje. Mtona faliki. Zendrongo hizo kamjaishia mbu ya rongo wanai. Kamjaishia mbu ya zirema. Wanu warumi ya uvwamanu. Shabaha la dimarizambe. Abaha la dimarizambe. Hawkaba nudo bahanu hazo. Nima politiki. Kamtina faliki. Kamtina proje. Na yabo maskini. O walona zofanya, o walona zorenda, haina wakati wanza wapu wengao, nga mmenyao, izo ni zizu mwazijirisa. Haizo. Giyo muhimu reshe lezo bahami yabo. Riwane seukaya. Ezambishi hale woyinu. Ezambishi haki utungu. Na iyo haki hanyu. Shaa, mtukufu Burhani, nga mbejei. Wemru mtukufu. Wemri kayao yajuka hutaifelini ya hufungwe nai. Wemri kayao haparani haibu haukahera nzi. Kana uhunra hezo hambia. Chazo hambia uhindri. Yembana ya husuye Komori. Walo Faransa luwakahiwana waoche. Namza mwondro waoche. Haukaya zaidi ya mahasita. Asumana hazari kaja matijuma. Kajaja. Gamza bonro zaidi ya mahasita asumana hazali kajaone ha Faransa bam ay kajaone hana ye yewa mi gamji hundo Lyon basi kati ba YouTube ngamuono usiku sambia jahunu hena mnarengesheha ze hutuba zitowa emiadi ya ile ngana namna jibulwa
ekatibu wa YouTube hamarabili ngamono ikili luhunu liyo abantu amtanga bazaliyo bang abantu fumbu wa Paris na Marseille ikaya uyondo huno ye e community wa komoda tione kililu he namna ya rengwa izo ya hambari mawaziri wa haika kadha ne namna jibula nduna nambie usiku asuma na hazali yaone habandani la wandu wa serse bandani hausiku asuma na hazali yaone harenga foto da inama thamana wa ambasadi mahasita kamili izo ni zihazi zifanyi hao bangu iyo ni kaidi ifanyi hao bangu juzi kartari mwa mwambushu sindizo duhari mwale suala la azali ni inu African duhari mwale suala la azali ni inu African mwono wakabzamba wakandahu wakandahu wakarume dunia kamili kabati mzima ya kazasuma na hazali nrabo wanru ya wawua, eshari ya shiri wa rao, hena mna entie ndao, wazamba pia. Hasababu hindi? Hasababu ndezijiri huu, ikayao, uwalo Faransa, ze kolektifu na zimu wabanu, luwazirele yehu, luwazishanshi huu, luwazamba huu, luwanzi hao, luwalu harimai marengwe, mahuu ya kisharia. Yonde mana Franklin, ya zamba kwa uswazo, yende hata ya laba amini, ya mtorea, ya mba ekawe mru mme. Eka katha, sinasumuti nzambe. Genzo, harimale bavu la Afrika del West. Basinde heli hiyo, tsoi hafanya maha wakamini. Mwa! Wanchiku majana mararana mwena darana sana. Kajenda. Kajenda le bavu hilo. Weine president wa Afrika, ya tuenda Afrika. Iyo sawa ni kafetari ya mkuu ya omjini unu. Kuja paranda wa parasa kafe. Shayo ni kafetari ya mkuu. Hey, yabu ya mkuu uje. Ama kwa tukufu. Doone saukaya. Ezambishi haleo. Zatekeleziwa. Nema kandida. Mwamba rongobo kwa karana kushangaya. Shangarajo mhadharishani. Odzima wahanyuo. Woka nema politisien. Ema katia hembwana. Yaka na tendeva bo. No. Wanafiki wakayabo. Ngo onda unanyi. Abu wana baheliyo, msa mwono le jina fikiku, la kaurawa, la kaurengaze mrongo, sha, wawade, makati, wahenda zao, amurani le jina fikilo ngilo yabo. Abu na mtualienro, ba, nga wumakotia dublo fasi, kaya mbujo ufa hodi ngoni mbifikiri doso ni tena. Mwalimu Burhani, we mnyume niwa embana. Zehewe na hamu, we na mahaba henti, we mrujuli hano. Sha, hewe. Wanruwa ungo yabo. Na kabati mrutu wajua, shenziro, ngani, nziro do wambia. Yoka itinyangu. Awi. Zuni zotu wambia ni. Eza saya, ye mkomori, kajatoshi haya uka. Diktatweri, ye utolwa ha demokrasi. Izo mwambilo, mwambilo. Jepo konga mzijuwao. Shamaraya, mwambale ungujoroha hamaraya mwando. Harima ilunia. Diktatweri, ungujoroha demokrasi. Ndambi. Aminini, bahale kamjaka narabu. Jepo kori msamihini. Babtse hana mwunra. Zuhambi shiha jau. Sha. Zemwanye, nga zao. Bo. Dondizo. Zonizo makau amini, nja mwune kinyume. Mune kinyume, na wenge baka voti, hajoto olo, shayo kekiri, hao mrambie, mrambie, basambi, hakabano, ikahare sahelila, ikililu hare sahelila, gezila, haina usikunde helinde helinu, gibano nikamu yelewa. Haa? Hamba ni mwono, kadavili mwono, mkanza kadararu mwa nguo hao. Mashallah, na shukuri yao. Abu nguwe rimambia ni kadiktatweri ye katuolwa ha demokrasi, mharaya, na nyinga mlengao, nga mwonao, nyi wanru wa soma, nga mjuwao siji, raha mwanru pia, kwezi watu kufu, makandida. Mwono, taratibu, Kadhafi ya kautuolwa, kamjambala diktatweri kuu. Aa, isi na imarambia, nge barala votinga higo. Kaja huru waha. Ah, waha sahende. Gena rambe diktatoru la baba. Paul Biya.
Cameroon. Gasna ma mengo minena ninga, mengo minena na miraro. Ranzira renge independence, ge abo, Paul Biya. Haina mo hatsanu vote, gabo vote 2025 yabo, gujoroha dahu. Amba mujo behe mwana. Ah, wondu ya mila ni mfaransa. Amba abo he frambia, he mze haraya. Cha tiji gujorudi, tiji mujo nda wai wai tena. Amuradi ha haraya, kana obe ha frambia mwana haa. Gila uka diktatori ya ikaro ha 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 voti. Wakumori kweli mtu na dihama ninyanti. Ninyanti haruma giri. Aba hasijo mwiso, udu amba ukana. Ha nindi ni, kaza kaza, la patri u la mor. Ah, d'accord. Kuongezo juu hamba. Zenu kumakamba leo. Zila msaidie waeche. Ngutu mwanani wana makafara, wana mabibi. Amjodongo nzima. Hele asuma na azali. Ya tuwe shira amani. Ranzile ntuile hata leo. Abati nabaju kwa nshia amani. Iyonga mnu. Iyo babi yo. Nusuba hatisha. Iyonga mnadhiri yo. Haina ujukanza abeki nyume. Asuma na azali. Kana uyenshi ha amani. Iyo babi yo nga mkubali. Ekesu kilano karuho misirini. Leo uuna abwe galibu fulwa. Yo kabatena geuje. Uu nawe na gabili wajao abonge abo ze bunduki ne ze pirizo ngujo gabili wajao wanrodu mwambia ka ebanu kadha kadha ebanu kadha kadha wi oui? Yumi nsina harara sha izo mahamba yabo gamjo uto wazibu gamjo hamba zinji gamjo sisa shewa komori wakawa mwambiani wakawa benufu. Ya ukasi ngarjo fanyeza hatu. Ngarjo ufoti hawichi. Mana kartunza. Ngarjo tunda zifoti zinu. Wazifanya. Wamvoti ni hawichi. Hawka mhundu. Wazitundu. Hawka imabuizi. Magambe. Mafilu. Waka wichezi kambazira. Wafilime wapia. Zuwani. Mwali. Ngazija. Mono pia. Mono. Kamja sufiwa. Ah, banu harimbe ni. Mono. Sini mapanga kwa jaba ya watu wa hale kula bajini hatu osa makorani wa usemiri wajibu wa wazifanya avisa juve de kuver jao jao wajifumbua mi platini sini mapanga na fumuni ay wala kama ni fumuni kamjamana sini mapanga habaya jeruwa basi sini zijuka fanyisha wasuma na hazaru puwanruwa haho wa uwanruwa fe hau kandu kwa tina mu awi. Vanaba haze dogo zila wabishi. Sha. Suramba o. Amani. Kazi mkini ya. Yoni amani. Mwajale keyori parawati ni asumana hazari. Mana uo. La politike France Afrika blage tue. Weto amba amani na bala e. Mwanduwa. Tungo basuwa hula na u. Amba amani. Mfumo hula. Bamuli hama binda mararu. Katu heya. Yamba wakala na mkera viba katha. Babane amani nungo muhimu. Sietuwa hea hamba amani. Wanroho mungu mararu katha katha. Namangale mwane. Ranzilo suku prokuro liwe ya hea. Woi. Juna hidi. Amkwelishe makashi jula shijalawa. Rikana Muhammada Habudubano. Muhammada Habudu hea nafsi kukonferansi. Ah, eshe video la me. Ah, tijirini. Ah, duka ya katha katha. Duka rimononi ma politisien. Rihuono katha katha. Vanu bo depute. Lando, depute wala mbajini wala. Depute mumini. Garjum halawli yo. Garjum kanyi diaspora. Ani, dumwe hatu nofanya mba iza. Sketchi zila, wanruwe teha. Wanruwe karato maka. Ah, progrela rongo. Ani, zenogwezi ka senema. Sa, haka urongo. Na iya unru. Shawai mnyumeni harunguwa kadu mbili. Hamuna na biyararu. Harunguwa handani, sambi, lukana, zemari, estoni, tokonomiki, katha, katha, yabo, ngeabo, avek, siti, jindini, atuwase hukumazira. Basi. Nanzile sukila. Hata juzi, hajatena harunguwa, na wabora nanzile sukila sambi ya fungu hata jehone leo, kiasi ya maiti mengo miraru. Zarondo lanziani na wando pula zitoa, shayoti haja hae.
atajuzita jarongova lukase voti ongariko nasmasa hatlu ebi procureur de la république procureur de la politique ani abongwe lukaya karja kaujari hazarishe hau rambe zibiri nai hau zibiri nro chani tukwa hujari wanese ukaya vanu ezijiri upia asumana hazali karavi gwanada mungwa uhashiri hurende tihinru kujari waza ubinadamu hatu huriwara kaitina nzuwani mwalinga zija kufanya izu wakahanza zevoti zibiri hena mna mwanzao asumana hazali weti mnyezi mungu zenunga zendao hakije wiri hakikabara asi haka sheshele ewe lebala hao ewe abomenga kazo kifu yabo ze resulta provisoire za disoroha izo mzini kama rupicha yani ya ukaya kuulu mjeni gari juwao ze definitifu zi joroha amuradi hamaderika yao wanruwa kawzamba zinuzire lwa hale sina hale nono nro au kaze nongo Idrisi ya zamba ya ukana katina mnashiumbi ya mlangao itonde kuru hazitimizi kabati au kaa e tradisyon hanti kukaya harima foti hamana zinu wanruparwa wende waonesi wanrongo taratibu mikatabatwa muhono ena mna zijuka ena yuko France de Presse yuzi kaya mara zinji harima zivoti zabira karujawa na seni wa para wandru shari daza tuiza ni hunu hata Idrisa mjuka fanyazo ya nzao habali ya taratibu za kijewiri na za kikabara asi na mjikirio na madharau ujo zifanya mwadi riono wenji nezi mguna rifikisha sontipia. Na uparaye amani kama mgungwazo. Ekaye amani kejapari haniha. Yabo kaba sena mna iso. Nizo mguya jori. Sarifia. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.